Jina mimi ni Victor Osano Manyara, maarufu kama Manigidi. Na mimi ni mmoja kati ya wana matatu katika maeneo haya ya Nakuru. Na huwa tunafanya matatu kutoka Nakuru kwenda Kisii. Na masaa yetu ya kuamka ni kuanzia saa 9 tukisanya watu kwa maploti, wale ambao wamepiga simu jioni, ili kwamba tuweze kuwachukua asubuhi na kuwaelekeza ama kuwapeleka kule Kisii, labda kwa shughuli zao muhimu ambao wangependa kufika mapema. Kulingana na ajali ambayo imefanyika leo, ni kwamba marehemu ambaye ni dereva wa gari ambayo limepata ajali, ni kwamba tulikuwa tukisanya naye asubuhi watu, nilikuwa na gari nyingine na yeye akiwa na hiyo. Na kuna mtu mmoja ambaye nimekuwa nimembeba kwa gari asubuhi, ni mmoja kati ya wale abiria ambao wamefariki. Na huyo alikuwa na haraka sana, alikuwa akidai kwamba anaenda kotini Nyamira, kisha atoke kotini Nyamira aende kotini kule Naivasha. Kwa hivyo alikuwa na haraka sana. Alianza kupiga simu mwendo wa saa 8, ikawa tumemchukua saa 8:30. Na baada ya kumchukua saa 8:30 akawa ako na haraka sana. Na pia alikuwa na namba ya marehemu ambaye ni dereva wa gari ambaye limepata ajali. Na baada ya kuleta kelele kwa gari kusema kwamba nitachelewa, ninataka kuenda, afadhali ningeenda na gari ya Mayoyo, huwa tunamuita Mayoyo. So wakati aliposema hivyo, tukaonelea ni kwamba ni vizuri tuweze kumpeana kwa gari ambayo angependa ama anasema inaweza mpeleka haraka. So ndio tukapigia huyo Mayoyo simu, na baada ya tukamwambia asimame kwa mafuta ya Total. Aliposimama kwa mafuta ya Total, basi huyo mzee tukampeana kwa hiyo gari. Alikuwa amekaa kwa gari yangu mbele, akaenda kwa hiyo gari, baada akahitaji kiti ya mbele, akapewa kiti ya mbele. Na ndipo hawakwenda mbali, kutoka Kolen kwenda Ngata wakawa wamepata ajali, na yeye akawa ni mmoja wao kati ya wale ambao wamefariki. Wote wa hiyo gari, makanga na dereva, wameweza kufariki wote. Ni ndugu watoka nitoke, ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Kwa hivyo wamekufa wakiwa pamoja. Siwezi sema kwamba walikuwa wanaenda kwa sehemu moja. Jina mimi ni Victor Osano Manyara, maarufu kama Manigidi. Na mimi ni mmoja kati ya wana matatu katika maeneo haya ya Nakuru. Na huwa tunafanya matatu kutoka Nakuru kwenda Kisii. Na masaa yetu ya kuamka ni kuanzia saa 9 tukisanya watu kwa maploti, wale ambao wamepiga simu jioni, ili kwamba tuweze kuwachukua asubuhi na kuwaelekeza ama kuwapeleka kule Kisii, labda kwa shughuli zao muhimu ambao wangependa kufika mapema. Kulingana na ajali ambayo imefanyika leo, ni kwamba marehemu ambaye ni dereva wa gari ambayo limepata ajali, ni kwamba tulikuwa tukisanya naye asubuhi watu, nilikuwa na gari nyingine na yeye akiwa na hiyo. Na kuna mtu mmoja ambaye nimekuwa nimembeba kwa gari asubuhi, ni mmoja kati ya wale abiria ambao wamefariki. Na huyo alikuwa na haraka sana, alikuwa akidai kwamba anaenda kotini Nyamira, kisha atoke kotini Nyamira aende kotini kule Naivasha. Kwa hivyo alikuwa na haraka sana. Alianza kupiga simu mwendo wa saa 8, ikawa tumemchukua saa 8:30. Na baada ya kumchukua saa 8:30 akawa ako na haraka sana. Na pia alikuwa na namba ya marehemu ambaye ni dereva wa gari ambaye limepata ajali. Na baada ya kuleta kelele kwa gari kusema kwamba nitachelewa, ninataka kuenda, afadhali ningeenda na gari ya Mayoyo, huwa tunamuita Mayoyo. So wakati aliposema hivyo, tukaonelea ni kwamba ni vizuri tuweze kumpeana kwa gari ambayo angependa ama anasema inaweza mpeleka haraka. So ndio tukapigia huyo Mayoyo simu. Na baada ya tukamwambia asimame kwa mafuta ya Total. Aliposimama kwa mafuta ya Total, basi huyo mzee tukampeana kwa hiyo gari. Alikuwa amekaa kwa gari yangu mbele, akaenda kwa hiyo gari, baada akahitaji kiti ya mbele, akapewa kiti ya mbele. Na ndipo hawakwenda mbali, kutoka Kolen kwenda Ngata wakawa wamepata ajali, na yeye akawa ni mmoja wao kati ya wale ambao wamefariki. Wote wa hiyo gari, makanga na dereva, wameweza kufariki wote. Ni ndugu
watoka nitoke. Ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Kwa hivyo wamekufa wakiwa pamoja. Siwezi sema kwamba walikuwa wanaenda kwa sehemu moja, ila kila ambacho ninakielewa ni kwamba walikuwa wanaenda sehemu za Kisii. Sisi watu tunaenda upande wa Kisii. So huwezi sema kwamba wanaenda kwa shughuli moja na mtu ametoka kwake, mwingine ametoka kule kwingine. Watu walikuwa wanaenda shughuli za kivyao. Kila mtu anaenda shughuli zake, kama vile umesikia huyo mzee ambaye amefariki mnaono kidogo, alikuwa anaenda shughuli ya kwenda kotini. So kila mmoja alikuwa na shughuli yake ya kwenda kivyake, jinsi ambavyo angependa kwenda. Hawezi jua shughuli ya mtu. Lakini sisi tunaenda asubuhi kwa sababu ya watu ambao wanaenda kufanya kazi zao, ama watu wanaenda matanga, ama watu wanaenda ofisi. Tunawapeleka asubuhi ili waweze kufika mapema na waweze kuingia ofisini na kufanya shughuli zao kwa wakati. Idadi ya gari ambayo imepata ajali, siwezi sema watu walikuwa wangapi, kwa saa hii hatujajua, kwa sababu wakati nikipeana huyo mzee, gari haikuwa imejaa. Ilikuwa bado ina nafasi kadhaa yenye angepata wengine afanye nini, abebe. Lakini kwa sasa siwezi nikasema idadi ya wale ambao walikuwa pale, kwa sababu pia kulikuwa na watoto ambao wengine wamefariki. Siwezi nikasema kwamba kulikuwa na idadi ya watu fulani, kwa sababu sikuwahesabu. Nilipompeana sikuhesabu ni wangapi walikuwa ndani. Ndio.